Karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Leo nataka kukuletea wachezaji ambao kwa msimu ujao huenda wakakosekanika katika kikosi cha Yanga, aidha kwa kumaliza mkataba wao au kutakiwa na timu nyingine. Na pamoja ni Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa, yeye mkataba wake na Yanga utaenda kumalizika msimu huu utakwenda kutamatika, na tayari ameshaomba kwenda kutafuta changamoto nyingine sehemu nyingine, na yuko tayari kuweza kuongeza mkataba, japo alitakiwa kuongeza mkataba wa mwaka mmoja. Hivyo atakwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine na hata kuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Namba mbili ni Kibabage. Kibabage huyu alikuwepo Yanga kwa mkopo akitokea Singida Fountain Gate. Mkataba wake wa mkopo utamalizika katika msimu ujao, lakini mpaka sasa ameshatakiwa na baadhi ya vilabu ikiwemo Simba Sport Clubs ambao tayari wao wanataka kununua moja kwa moja. Kwa hiyo kwa msimu ujao moja kwa moja hatakuwa ndani ya kikosi cha wananchi cha Yanga Sport Club. Namba tatu yupo Aziz Ki. Aziz Ki huyu baada ya kuonyesha performance kubwa zaidi katika ligi ya Tanzania bara na katika michuano ya klabu bingwa, sasa inasemekana kwamba mkataba wake licha kutokuwa bado haujaisha, lakini anatakiwa na vilabu vikubwa barani Afrika kikiwepo Mamelodi Sundowns ambao wameonyesha nguvu kubwa kwa ajili ya kumtaka na wameweka zaidi ya bilioni 1.5 ili kuweza kuinasa saini yake. Hivyo itakuwa msimu ujao atakapoenda kuanza atakuwa moja kwa moja nje ya kikosi cha African Sport Clubs. Mwingine ni Maxi Nzengeli. Huyu alikuja Yanga akiwa kwa mkopo kutokea klabu ya AS Maniema ya nchini Kongo, na mkataba wake wa mkopo unaishia msimu huu. Hivyo hivyo mchezaji huyu ametakiwa na klabu ya Simba Sport Clubs kununuliwa moja kwa moja. Hivyo kama atakamilisha dili hilo moja kwa moja msimu ujao ndani ya kikosi cha Yanga, hatakuwa miongoni mwa wachezaji. Kwa leo ni hayo tu, naomba kama ya subscribe, bonyeza alama subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.